Yes, mara baada ya story nyingi sana kuzuka mnamo mwaka huu 2023, Dickson Job beki kisiki ambaye ametrend na kutake over kwa sababu hii ni mara baada ya kudai kuongezewa fedha na alikuwa analipwa mshahara mdogo milioni 4 mpaka kuwekewa dau la milioni 6 lakini pia milioni 8. Bado pia akabisha. Ikasemekana kwamba huenda anaweza akatimkia kwa watani wao, nazungumza Simba Sports Club ambao wenyewe wamezaliwa mwaka 1936. Stories zimekuwa nyingi sana, huenda akatimkia katika dirisha kubwa na mabosi wamekuwa kimsaka wa Simba Modeuji lakini pia wa Azam FC, namzungumzia Yusuf Bakhresa. Stories zilikuwa nyingi sana, pengine Dickson Job huenda akaondoka au usiondoke. Zote hizo zilikuwa propaganda za hapa na pale. Kufikia jioni ya leo basi rasmi taarifa ikofikia ambayo imetufikia hapa studio ni kwetu mapema kabisa kwenye data yetu ya michezo kwamba Dickson Job rasmi ameongezewa mkataba mpya. Jamani, hii lai lioje. Uliokupo hapo kama shabiki wa Dickson Job, makofi tafadhali. Kupitia ukurasa sahihi wa Instagram wa Yanga, wametumia kurasa wao kuposti ndivyo ambavyo kimonesha rais wa Young Africa huko pembeni Dickson Job na akiwa ameshika jezi hiyo, akasindikiza na maneno yake akasema big brain defender, akatagi the job job dix 05 ndio Instagram yake Dickson Job. Bado yupo sana na wananchi. Taarifa kamili Yanga app. Sasa taarifa ile ikufikie hapa, ameshakusha kuongezewa mkataba rasmi na wengi wamekuwa wakitiwa big love sana kupitia katika Dickson Job, miongoni mwa mabeki ambao wamezua gumzo na wametake over toka mwaka huu 2023 uanze. Huenda akatimkia katika dirisha kubwa upande wa Simba Sports Club ama Azam FC. Sasa ndugu zao bwana wamemkosa. Bwana ndivyo ambavyo. Pengine kama shabiki yangu unanini ambacho kumwambia Dickson Job ukiona naye kwa mara kwanza for the first? Cha kumwambia ni kipi hasa? Kin rasmi taarifa kufikie ameongezewa mkataba. Naitwa Presenter Rich. Hii ni Rich Sport, vile vitu kwa sambamba kabisa. Na sana sport. Subscribe kwa wingi, share na comment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku.